Lakini tutashikamana, Wiper ikiwa na nguvu vile tumefungua ofisi hapa, jiandikisheni jameni. Usifalie tu kofia, kutoka hapa kwenda kwa ofisi, chukua what is the registration number, nipatiwe na hashtag something. Hashtag 509 hash. Unakuwa alafu star. Sorry, wacha nirudie. Star 509 hash. Unakuwa mwanachama wa Wiper. Wangapi watajiandikisha jameni? Because mimi ikifika wakati nataka niangalie members kutoka Kuria West. Nione ni zaidi ya 10,000. Na unajua nahitaji 2,000 usimame kiti ya rais. Kwa hivyo nyinyi wenyewe mkijiandikisha, unaweza kusema Kalonzo ndio tutakuwa sponsors wa kwanza ili tuokoe Kenya yetu. Kwa sababu uzoefu tuko nao ni nzuri tuko nayo. Na shida za hapa nyumbani za maonefu kama ni in terms of inclusivity tunajua Wakuria vile walivyo. Nilipotoa hotuba yangu 2013 na 2007 nikisimama kiti cha urais, I talked about kutoka Isabania mpaka Mandera. Because nyinyi mnachunga mpaka wetu na Tanzania. Na kwa hivyo lazima haki yenu mpate. Na hapana kutozwa ushuru kwa nguvu.